Jehova, asante kwa sababu ya jioni ya leo. Ni jioni ambayo Mungu unayazungumza na sisi tena kwa namna ya pekee ambayo Mungu umetukusudia tuende kujifunza. Tunazitaka hekima zako katika yale ambayo Mungu tunaenda kujifunza. Tuyajue mambo ya sirini katika jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu ni mwema. Haleluya. Ni wasaa mzuri tena wa kujifunza. Eneo la kujifunza mimi huwa naliheshimu katika maisha yangu. Amen. Ni eneo lenye, mimi nafikiri ndio lenye mambo mazuri zaidi kuliko eneo lingine lolote. Hebu tukumbushane. Last week tuliongea habari za siku za mwisho, lakini tulizieka katika Timotheo, si ndio? Lakini mahali nilipomalizia, naomba leo niende kidogo mbele kidogo. Haleluya. Nataka nilizungumzie eneo la muhimu sana, maeneo matatu muhimu katika siku za mwisho. Siku ile Mtume Paulo alisema siku za mwisho atakuwepo aina fulani za roho zidanganyazo na nini na mafundisho ya mashetani. Tukapita pita hapo, lakini naomba leo niweke eneo moja muhimu kidogo. Lina mambo matatu ninatamani niagusie, ni katika Luka sura ile ya 21. Luka sura 21. Haleluya. Amen. Nianze ule mstari wa 34. Linasema hivi: basi jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Siku ile ikawajilia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Basi kesheni ninyi kila wakati mkiomba ili mpate kuokoka katika haya yote yatakayotokea na kusimama mbele za mwana wa Adamu. Ukirudi nyuma kidogo kuna mambo ambayo Yesu aliyazungumza kuhusu habari ya Israeli. Kisha akasema kizazi hiki akitapita, na akimaanisha mtini ni taifa la Israeli. Eneo lile kuhusu Israeli alipolimalizia, aje ingie basi kesheni, akasema jiangalieni mioyo yenu. Eneo la jiangalieni mioyo yenu ni kutupa nafasi ya kujichunguza juu ya mambo matatu ambayo yanaonekana yana nguvu sana mpaka Yesu ameyatamka. Haya matatu anasema ni ulevi, ulafi na masumbufu ya maisha haya. Mambo haya matatu. Na ukichunguza sana maeneo haya matatu yanaweza yakawa na nguvu sana katika maisha yetu. Namba moja ni eneo la ulafi. Ni eneo la ulafi. Eneo la ulafi halimaanishi chakula cha kwenda kula nyumbani. Linamaanisha ni eneo la utajiri. Ni eneo la mali. Yaani mtu anapenda avipate vitu. Hata kile ambacho ni kidogo mwingine anakipata anakionea vibaya, kwa nini yule mwingine akipate? Eneo la ulafi ni eneo lisilotosheka. Ni eneo ambalo mtu hajatosheka na kile alichonacho. Kwa hiyo anamuomba Mungu ampatie mtaji wa shilingi milioni moja, na anamwekea Mungu nadhiri, anamwambia ukinibariki kwa shilingi milioni moja nipate mtaji, sintakosa hata siku moja ibada. Anapopata ile kiwango alichokitaka, unaweza kumkuta sasa anakuwa busy kuliko hata alivyokuwa mwanzo, hana chochote. Kwenye mambo ya Mungu sasa anaanza kuwa ni mtu wa kujivuta, hapatikani. Anaweza akajivuta akapata milioni ikamweka bado kwenye eneo la Mungu, akabaki kwa muda, alafu milioni kadhaa, milioni mbili, kadhaa milioni tano, ikafika milioni kumi. Anamwambia Mungu, ukinipa tena milioni mia, Mungu nitakutumikia maisha yangu yote. Anapewa tena na ile milioni mia. Alafu mwisho kabisa unakuta kwenye kile kiwango cha mali
na utele alichonacho kisicho shiba, kisicho kuwa na mwisho anachotaka, kinampeleka mahali. Alikuwa ni muombaji, alikuwa ni mtafutaji wa vipindi vya Mungu kuvisikiliza, ni mtu ambaye anatamani sana kusikiza injili, mtu anatamani kwenda huku na kule na wenzake kutumika, hasikii vibaya akienda hata sokoni kutumika. Lakini sasa hata uweze kumpata tena. Mali zimeshika nafasi. Unamkuta hata Jumapili anafungua biashara. Mali. Mtu wa namna hii sio mimi nasema. Anasema Yesu hivi, "Jiangalieni mioyo yenu sije kalemewa." Eneo la moyo kwa wale waliokuwepo Jumapili hapa nilisema ni eneo la pekee sana lenye nafasi ya imani na haki na uungu wa Mungu. Kwa hiyo uungu wa Mungu ukishaingiliwa moyoni, moyo ukishaingiliwa na eneo la mali, basi moyo ukishaingiliwa na eneo la mali, ukisoma kitabu cha Luka 16 ukianza mstari wa ngapi? 17 ngapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Luka 16. Linamzungumza mtu mmoja aliyekuwa tajiri. Mstari wa 19. Amen. Anasema, akasema palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Huyu ni mtu ambaye ameitwa tajiri. Mimi sijajua kwa nini Biblia imemuita huyu mtu tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na ningetamani uangalie hiyo story, sipendi nimalizie yote, lakini utakuta huyu mtu pamoja na Lazaro alikufa na huyu tajiri alikufa. Huyu tajiri hakuwahi kutosheka. Kuna yule mwingine alikuwa ni tajiri ambaye alikuwa amejaza gala zake, amevuna, akaweka vitu, akasema, "Sasa nafsi yangu pumzika ule." Alafu baadaye Mungu akamwambia, "Wewe mpumbavu, ukujua kwamba leo kuna watu wanataka kutoa roho yako. Kwa hiyo hizi zitakuwa mali za nani?" Alifurahia kufurahia mali. Alafu kuna eneo la mtu mwingine alikuwa tajiri, ambaye alimjia Yesu akamwambia, "Bwana, nifanye nini nipate kurithi uzima wa milele?" Yesu akamwambia, "Uza vyote kisha nifuate." Kwanza uza vyote uwapatie maskini kisha unifuate. Yule mtu aliposikia hilo neno akahuzunika, Biblia inasema akageuka akashika njia akaenda zake. Akasema Yesu, "Ni vigumu kama nini tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Lakini ni rahisi kuangamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia kwenye ufalme wa Mungu." Sasa tunapoliona ile eneo ambalo Yesu analisemea, basi angalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya, hata siku ile ikawajia ghafla. Hii ni kumaanisha lile eneo linaweza likawa mtego mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Linaweza likafika mahali kwenye eneo la moyo, eneo lile la moyo lile limeshapata aina nyingine ya ibada, vitu vikatengeneza ibada, vitu moyoni vikapata nafasi kuliko Mungu. Hiyo ndio hatari anayosema Yesu, angalieni isije kalemewa mioyo. Maana mioyo ikishapokea vitu itapenda. Maana moyo ndio unapewa nafasi ya kupenda. Utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa eneo la kupenda likimilikiwa na vitu, ibada kwa ajili ya Mungu haitakuwepo. Bwana asifiwe sana. Ibada haitafanyika. Yaani mtu atakosa wakati. Mtu atakosa muda na Mungu. Na akifika mahali akikosa muda na Mungu, ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo sura ile ya pili, ukianza kusikiliza Roho anavyoambia makanisa, "Uko wapi ule upendo wako wa kwanza ulionipenda nao?" Haupo ule upendo. Anaambia, "Kumbuka basi ni wapi ulipoanguka ukatubu, ili nisije nikaiondoa ile taji au kile kinara." Unaona, hali inayotokea ni kwamba kidogo kidogo, "Mungu naomba nibariki." Ni kweli Mungu anatupenda, anatuachilia baraka tunazo,
ametuachilia mali tunazo. Lakini kama mioyo yetu ikilemewa, kulemewa ni kufikia mahali sasa hata watu waliookoka unaanza kuacha kushirikiana nao. Watu uliokuwa unapendana nao kwenye mambo ya imani, unaona hata urafiki wako na wao unaanza kuisha taratibu. Hiyo ni hatari mojawapo. Tunahitaji Mungu atusaidie vitu visipate nafasi moyoni kwenye hizi nyakati za mwisho. Sema amen, amen. Hayo mambo ambayo kweli ni mazuri tukiyapata, lakini visishike moyo, visimiliki moyo, visitawale pendo la Mungu ambalo ndilo lilokuwa la kwanza tulimpenda nalo Mungu, likaanza kuondoka. Ni hatari, ni hatari sana. Na ni siku hizi za mwisho haya mambo yanatokea. Kwenye kitabu cha Ufunuo utakuta kila kanisa liulizwa, uko wapi ule upendo wako ulionipenda kwanza? Kwa nini anaulizwa upendo? Ni kwa sababu moyo ndio unaojua kupenda, umehama kwa Mungu, umeenda kwenye vitu. Gari langu. Mimi ni tajiri, nina nyumba. Na nyumba tatu na nyumba nne. Unakuta sasa tunaenda kuulizana, mtumishi wa Mungu Jumapili uko wapi? Ah, nilikuwa busy pastor, nilikuwa natamani nije, lakini nilikuwa na kazi moja muhimu nikashindwa kuja. Kwa hiyo unakuta kidogo kidogo kanisani tutamuona mara moja kwa mwezi. Mara vupu miezi miwili. Paka inafika mahali sasa unamsahau kwamba nilikuwa na mtu kama huyu kanisani. Alikuwa maskini hapa. Alikuwa hana kitu. Ni kitu gani kimempata leo Haji? Kapata vitu. Kapata fedha. Kapata mali. Moyo kayambatana na hivyo vitu. Sasa nitie onyo kwenye hilo. Hizi ni siku za mwisho. Sema amen, amen. Siku za mwisho, anapozungumza Yesu mambo haya, pia inatusaidia kwa sababu siku za mwisho, kuna breakthrough ya vitu. Kuna upenyo wa vitu. Yani, ili Mungu aondoke kwenye moyo wa mtu, shetani anajua huyu nitamfanyia hiki. Kwa hiyo shetani anaweza akakupa tena wewe vitu, wala saa nyingine sio Mungu, ili ibada iondoke ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Nilishawahi kuwa na mzee wa kanisa miaka ya nyuma, sio hapa lakini. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni mchimba mawe, na mimi nilikuwa nachunga kanisa la watu wanaochimba madini ya Tanzanite. Miaka ya nyuma kabisa, mwaka 90 ngapi? 93. 93, 94. Na washirika karibu ya wote vijana walikuwa ni wachimba madini. Amen. Na mmoja katika na grupu moja katika wale washirika wangu walikuwa wakipata mawe wanakuja kanisani. Wakipata riziki yoyote ya mawe mgodini, wanakuja kanisani kutoa sadaka, wanajihakikisha ni saa 10 leo wanaacha hata shughuli ya mgodi. Hata kama mgodi ni mzuri wanakimbia wanakuja kanisani. Sasa mgodi wao ukaja ukalipuka, ukatoa mawe sana. Mmoja wa wazee wangu wa kanisa akachukuliwa na mwenye ule mgodi. Mwenye mgodi hajaokoka. Lakini mwenye mgodi alikuwa rafiki yangu, lakini alikuwa hajaokoka, ni mlevi mvuta bangi. Akamchukua mzee wa kanisa, maana alikuwa ana mwili, alikuwa ni mwanajeshi aliacha jeshi, alafu amejenga bodi nzuri, akishika ile nyundo anaweza kaigonga kwenye mwamba vizuri sana, au akishika lile diga lile la kuingiza kwenye mwamba kuchoronga. Alikuwa na nguvu kidogo. Kwa hiyo alipewa nafasi ya kukaa pale mbele kabisa, mawe yanapotoka awe anasimamia na kupakua yale mawe. Wale washirika vijana wadogo wadogo walisukuma huko nyuma. Lakini kule nyuma kwenye kusomoa udongo waliokota vijiwejiwe vidogo tu. Lakini vinaela, vikawa vinawapa riziki. Waliweza kujenga nyumba, waliweza kununua wengine magari, wengine wakanunua viwanja mjini Arusha. Sasa katika hao vijana wadogodogo walikuwa na bidii katika Mungu. Amen. Yule jamaa alikuwa akitoa mawe yale pale mbele, analiangalia yule jiwe likubwa namna hii, analimulika kwenye tochi, analiweka kwenye mfuko. Wale vijana wanaangalia hivyo wanaona, yani baba yule anapata kweli. Pamoja na wale wenye mgodi wanashirikiana. Sasa kumbe mwezi mzima sijamuona mzee wangu wa kanisa. Vijana wangu ananiuliza wale, baba mzee wa kanisa vipi, mmeshaonana? Naambia sijamuona kwa muda mwezi mmoja. Sema mzee yuko vizuri. Mzee anafanikiwa.
Yani yeye ndo anayepakua kule mbele. Sisi tumefukuzwa tunangaa kunyuma. Hizi riziki ni zile za kudondoka dondoka tunazozipata. Lakini mzee yuko vizuri sana. Sasa kweli? Eh, kwa hiyo mbona haji sasa kanisani? Tunashindwa kuelewa kama mchungaji hata wewe hajakuona. Okay. Basi nitamtafuta leo. Bahati nzuri siku hiyo yeye ananiambia nakutana naye. Nakutana naye ni Jumapili kabisa ibada, hakuja ibadani. Lakini nakutana naye baada ya muda umeisha kama saa 9 hivi, yuko kwenye baskeli wala hajaonyesha dalili ya kupata hata shilingi 1,000. Yuko kwenye baskeli yake, amechafuka tu, kashavaa nguo kama za mwana Apollo tayari. Akatemka kwenye baskeli, alikuwa na kawaida ya kunipigia saluti, akanisalimia vizuri, akaniambia mtumishi wa Mungu niombee, sijapata hata shilingi 1. Nikasikitika kweli, nikamwambia kweli. Hizi kanaji na wewe ndio unasikia huko kule mbele, akaniambia wenye mgodi wananidhibiti, hata jiwe la 10,000 sijaweka mfukoni. Nikamwambia basi mzee, kama ni hivyo, kwa kweli nahitaji maombi. Ngoja nitakuja nyumbani tupige maombi. Kwa nini usipate? Sasa wakati naenda nyumbani kwake giza limeshaingia. Nakuta wenye mgodi, wale vijana ambao hawajaokoka wenye mgodi wenyewe, wamekuja nyumbani kwa huyo mzee wangu wa kanisa. Sasa kitu walichofanya, waliingia wamekunywa pombe na wamevuta mabangi, wana mapanga masime, wanamtishia kumuua yule mzee. Wanamwambia tena wamelewa kweli, wako vijana kama 4-5, pikipiki 3 ziko hapo nje. Bahati nzuri kulikuwa kuna umeme zamani. Kwa hiyo mimi niko nje nimeziona pikipiki, alafu nasikia sauti za matusi mazito humu ndani. Kwa hiyo nikaa kwenye giza nachungulia kama vile naona mbona mzee amevamiwa. Lakini nilipoangalia ndani nikagundua ni wale wenye mgodi wako na sterlingi wao. Wanamwambia toa mawe yote uliyoyachukua kwa mwezi mzima. Sasa yule baba akaa anamwambia mke wake, tusije tukawawa. Hawa sio katukatakata hapa ndani, tutoe tu. Sasa wanatoka wanaenda bedroom, wakachukua mawe kwenye kabati. Na mimi nikaenda nikachungulia kwenye eneo, sasa wamefungua dirisha na mimi naona wanachukua mawe kwenye kabati. Wakayamwaga hapo kwenye kitanda, alafu wakatoa jiwe moja kubwa kama shilingi kama mkono hivi. Wakasema tulifiche hili. Tulifiche. Sasa wakaondoka wakayapeleka yale mawe mengine mengi. Wakalificha lile moja kwamba tusiwape hili. Sasa wale mabwana walipopewa ule mfuko wakaweka juu ya meza. Mimi nachungulia tena naangalia kwa upande huu. Wakirudi huko naangalia upande huo. Sasa mzee wangu wa kanisa aliniambia hajapata hata shilingi. Sasa haya mawe yote ameficha kwa nini ya kuniambia? Sasa wale mabwana wakafungua ile mfuko kuangalia, liko wapi ile jiwe kubwa? Kama walinijua, liko wapi? Ile anataka kupigwa. Mama akasema, ngoja nikalete. Mama akaenda kalileta. Sasa hawana tena jiwe hata moja limebaki. Kumbe yule mchana nimekutana nao, yule baba ametoka kuuza jiwe. Na ameuza 1,000,000, 2,000,000, 3,000,000 nafikiri. Sasa 1,000,000 mimi niko naye namsalimia kwenye baskeli, ananiambia sina hata shilingi, kumbe anaye kashindilia huko 1,000,000 mfukoni. Kaficha kabisa. Na kaniambia hana hata shilingi moja. Basi nikasema mtakuja kukombea. Sasa anaambiwa leta na ile 1,000,000. Mmeuza mawe kwa fulani. Mama kasema ngoja. So, tulinunua bati za shilingi 200,000, imebaki 2,800,000. Leta hapa. Ikachukuliwa 2,800,000 ikaekwa juu ya meza. Wale mabwana wakachukua ile 2,000,000 wakaeka kwenye mifuko, wakachukua ile mawe wakayafunga, wanataka kutoka nje tu na mimi nikasimama mlangoni. Wananijua. Nikasimama mlangoni nikasema rudini nimeona. Wao wakashika mapanga yao wakasema ni pasta wamelewa, wananijua. Wakarudi ndani wakaweka mawe chini, kweli tumpe pasta mawe. Mzee wangu akanisha huko pale na mke wake huko pale, wakayamwaga mawe juu ya meza, wakachota shwap, wakanikea mawe mkononi mengi tu ya kutosha. Alafu nikamwambia nimeona pesa 2,800,000 nimeona. Wasema kweli, twende kikumi. Wakatoa milioni nikapata, nikaikia. Hey, Mungu, nimepata riziki ambayo mzee wa kanisa alisema hana hata kitu moja. Sasa moyo ukikudanganya ukaanza kuwa muongo, moyo kwa sababu ya mali, nakwambia hivi, siku Yesu anakuja anasema hivi, angalieni
Maana siku anakapokuja mwana wa Adamu, anakuja na moyo wako ukiwa umelemewa, hautaweza kujua. Hutaweza kuwa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Maana ile siku hata maandalizi ya kujiandaa, hauna maandalizi, moyo wako unabebana na mali. Tunaelewana? Bwana Yesu asifiwe. Basi nikampigia mzee wangu wa saluti, kamanda vipi? Nimeshachukua kikumi kwa hao walevi, nikaondoka na wale walevi wangu. Walevi wameweza kumtii Mungu wakatoa. Mzee wa kanisa hatoi. Sasa nimeondoka. Baada ya kuondoka, nikasema mzee wa kanisa anaweza kanifuata hata asubuhi, akaniambia nipe yale mawe. Nikachomoka asubuhi. Ile nafika barabarani. Wale vijana wale walevi, wale walionipa yale mawe. Kumbe usiku wamerudi mgodini, wamepakua mawe mengine mengi. Sasa tunasikia pikipiki na nini? Sema mawe yamemwagika. Kwa nani? Kwa kina fulani. Kasa, yana walinipa na mimi nataka nitoroke, niende mjini. Basi wakaniona na pikipiki wakarudisha. Pasta. Tumetoa kikumi mawe, nikasema leta nyingine. Wakatoa. Nikasema mlevi ataendelea kufanikiwa mlokole, kwa sababu hajui moyo wake kwa Mungu. Ameuondoa, akapenda vitu. Anaweza akaja kukuta hajui mambo ya Mungu tena. Yatapotea tu. Hata dalili za kuja kwa Yesu haezi zijua, atapotea tu. Kwa hiyo tujihadhari na haya. Sema amen, amen. Yesu anasema angalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulevi. Nimesema ulevi na ulafi na masumbufu ya maisha haya. Amen. Kwa hiyo ulafi ni mali, ushibi. Hausemi nimetosheka. Hauridhiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu akusaidie. Mimi najua kufanikiwa lazima ufanikiwe, kwa sababu Mungu ameshaweka baraka kwako. Lakini angalia hivi basi, hata angalau kuwa mwaminifu, umpende Mungu. Amen. Tumesoma hapo, moyo wenu usije ukalemewa. Ni hatari moyo ukipokea kitu ukakiabudu, maana kukipenda kitu kikachukua nafasi ya kumpenda Mungu, paka Mungu akawa ni kiwango cha chini kingine, sio cha thamani. Zamani ulikuwa ukiingia ibadani unaweza kaa unakuja saa 12 kamili, ni maombi raka baba. Siku umepata saa 3 asubuhi, hata tukisema ibada hauwezi kuwahi, saa 4 hauwezi, mwishoni hauji kabisa kwenye ibada. Nilienda Kisumu nchini Kenya kwa kanisa moja pale Kenya kubwa sana, liliniita na watu 6,000. Nikawa nafundisha asubuhi morning glory, nafundisha lunch hour, alafu nafanya mkutano wa nje. Nikachukuliwa kipindi cha siku ya Ijumaa kwenda shopping kidogo, maana wiki inaisha, twende pastor akafanye shopping kidogo, usiondoke Kisumu hujafanya hata kitu angalau, hata angalau shopping. Nikapelekwa kwenye Nakumat, ni ndomo kubwa ilikuwa pale, kubwa sana kuliko hii ilikuwa Garusha, kubwa mno, iko pale Kisumu, yani nduka hapa mpaka kule petrol station. Watu kule ndani walioingia tu kwenye ile shopping mall ile, walioingia sio chini ya watu 6,000. Wanaozungukia wenye vikapu wanabeba vitu tu, watoke navyo, walipie pale waondoke. Lakini ilipofika saa ya kuadhini ya dini ya Kiislamu, wale Wahindi wakafunga duka, wakatoa watu wote nje kwa nguvu. Hatutaki pesa, hatuchukui pesa, tokeni nje. Saa hii hatuhitaji tena pesa, tunaenda ibadani. Ndugu yangu, yani hawa jamaa, watu hawa 6,000 wote watoke ndani humu, na pesa zao hazichukuliwi. Wacheni mizigo, hatuuzi kitu, tokeni tunaende ibadani. Muko tayari, rudini baadaye tukitoka kusali. Nikasema haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na Masadukayo, kamwe hamtaweza kuingia katika ufalme wa Mungu. Kama wao wana bidii katika mambo yao, lakini sisi waliookoka, katika kijiwe chako tu cha kuuza vocha, vocha tu, ibada hauioni, ibada hauitaki. Je, ungepewa milioni 100, si ungemtukana Mungu? Ungemkufuru kabisa kwa makufuru yote.
kijiwe kenyewe hakaingizi pesa mpaka jioni ukishika 10,000 unaona umepata pesa nyingi. Lakini ibadani uendi. I swear ukipewa 100,000,000, yani utakufuru kuliko binadamu yoyote. Kwa hiyo ni afadhali tu uachwe hapo hapo na kaa maskini kale kale, gakubane paka ujue kweli nimebanwa. Kwa sababu kama hiyo ndogo tu ibada uwezi. Hiyo ndogo tu. Je, ukipata nyingi itakuwaje? Utawatukana, utawatukana watumishi wa Mungu, utatukana makanisa, haya makanisa ni ya ufanya biashara, hakuna kazi wanafanya kule, sitoi sadaka yangu. Tutashukuru Mungu usipotoa. Kwa sababu moyo wako ni wa vitu. Hebu Mungu akusaidie. Piga kelele sema amena. Kwa eneo la ulafi lisiushike moyo wako. Haleluya. Eneo la ulafi lisimiliki moyo kiasi kwamba mtoto wa kazi nyumbani anaangusha glasi. Glasi tu ya maji ya kunywa, bahati mbaya paka vunja. Unageuka na matusi unamtukana, unamuonyesha wazi kwamba wewe ni nani unavunja hiyo glasi na unamkata mshahara wa miezi miwili kwa ajili ya glasi. Hakika Mungu akikuangalia siku Yesu anarudi sijui itakuwaje. Hii ni shida. Na naangalia walokole. Sasa nyingine anasema usicheze na pesa yangu. Niheri ucheze sijui na nini. Naangaliaga hivi moyo huu umeshalemewa. Huu ni moyo umelemewa. Amen. Kuna watu wakishalemewa, wakishalemewa. Akisikia ibada anasema jamani sasa sadaka na matoleo, anambonyeza mwenzake. Wameshaanza biashara ya sadaka sasa. Aya, tuachane na hao walafi. Piga kelele sema mimi sio mlafi. Kwa jina la Yesu. Sema ninakataa roho ya ulafi. Amen. Hallelujah. Kumbuka tu bado kubarikiwa ni sehemu ya kwako, ni maisha yako. Lazima uone vitu, lakini visiumiliki moyo wako. Tunaliwana hapo eh? Kosa ni moyo wako ukabebwa na haya. Hallelujah. Hiyo jihadhari. Nilikuwa mahali fulani nchini Kongo. Nasema tu hivi kwa faida. Na kuna wengine wananisikiliza kwenye media. Nikakaribishwa kwenye kanisa tajiri sana. Yaani na mwenyeji ni tajiri sana. Pastor ni mwenyeji tajiri sana. Nikalala hotelini, hawakulipa. Kajilipia. Paka siku ya mwisho kapewa dola 240. Kaambiwa asante. Haitoshi hata kulipa hoteli. Na mtu aliyeniambia kwamba ukienda kwenye ile kanisa na kuunganishia, ni na mimi nataka unipe nusu ya hiyo pesa. Nikamwambia nitakupa. Sasa nilipochukua simu, nikamwambia nimepata dola 240 na niko na mchungaji rafiki yako yuko hapa. Naomba kusalimie. Ninampa hiyo pesa yote. Hakuamini. Nilirudisha ile pesa kama vile sijawahi kuhubiri. Kwa hiyo iko hivi, moyo usilemewe. Sema amen, amen. Uwe umepata hujapata, mimi nilishukuru, lakini kwa kuwa yule kule alishatamani na alitaka apate, nikasema chukua. Na bado nilijilipia hoteli na nijilaza na nilijisafirisha kwa gharama yangu. Lakini hata hivyo, baada ya muda nikaenda mahali Mungu akanibariki mbali zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ningelalamika, yule mtu angejua nimelalamika, ila nilimuonyesha furaha na kumpenda kabisa. Nataka ufanye hivi, moyo wako usilemewe. Namba mbili, usilemewe na ulevi. Ulevi ni nini? Ulevi ni cheo, madaraka. Nafasi fulani unaitafuta uishike, uipate. Ile nafasi unayoitafuta ni nzuri kweli na haina shida na Mungu, lakini ikiwa unaitafuta hiyo nafasi, alafu ichukue kuwa hiyo nafasi ni Mungu anaondolewa, wewe ukae, atukuzwe, aache kutukuzwa Mungu, wewe utukuzwe, wewe uabudiwe, wewe uheshimiwe, Mungu asiheshimiwe. Ile nafasi ni heri usipate. Hiyo ndio inaitwa mtu amelewa madaraka. Mtu amelevya, amepewa cheo, alikuwa juzi juzi hapa hana cheo, alikuwa ni rafiki ya kila mtu, sasa amekuwa madarakani, anatukana kila mtu, anadharau kila mtu. Sasa sisi tuliookoka hatupaswi kwenda katika hiyo picha.
Sema amen, amen. Kama unapewa nafasi ya kumtumikia Mungu kwenye eneo lolote la kiutumishi, kuwa mnyenyekevu na mpole. Yesu ndiye alivyosema, jifunzeni kwangu maana mimi ni mpole na mnyenyekevu. Na alisema atakaye kuwa mkubwa kwenu awe mdogo na mtumwa wa wote. Sema amen, amen. Kwenye hilo eneo sisi watumishi wa Mungu wengi tumeshalewa. Tumelewa. Ukishakuwa mhubiri una watu 1,000 tu, basi wewe ndio mwenye upako kuliko wote Afrika. Yaani wewe ndio malaika wote mbinguni wanashirika na wewe, wengine hapana. Kwa sababu tu naendesha gari moja la thamani kuliko wengine. Kwa sababu unapata hela umejenga kagorofa. Umeshajititumua, sasa una mabodyguard watatu wanakubebea simu. Wengine wamekushikia mpaka na eka chifu. Wanakupanguza jasho. Jamani, sisi wahubiri pia tuna tatizo. Unakuwa na mabodyguard, yani unahubiri tayari watu wameshaingia kanisani, wanamlinda pastor na wamevaa miwani hata macho huwaoni. Hawasikilizi neno. Hawakuja ibadani wao, wanamlinda mchungaji, wanamlinda bishop, wanamlinda nabii. Hiyo picha ikishaanza kufika hapo, ujue tayari tumeshaingia kwenye anguko kubwa. Hata wakati Yesu anakuja, huyu bwana haezi kuelewa, maana mabodyguard wako wengi. Haleluya. Hakuna eneo baya, baya mno lililoangusha wahubiri wengi kama eneo la aina hii. Wameshaanza kulewa. Usio ulevi wa pombe, ni ulevi wa madaraka. Akishakuwa kwenye eneo kubwa la kuwa ana watu 2,000, 3,000, 5,000, wengine 10,000, embu wanyenyekee, wasianze viburi. Kama zamani ulikuwa rafiki wa fulani na mnakaa mnaongea, mnakutana, mnakunywa kahawa, kutana na wao. Una haja kusema mimi ni mpako mafuta, una mabega unayenyanyua juu. Hakuna mpako mafuta aliyepakwa mafuta kwa sababu ya kuwafanya wengine kuwa watumwa, bali ni kuwainua walio chini waende kwenye standard ya juu, kama Yesu mwenyewe alivyotuinua ili tuende pamoja na yeye katika kile kimo cha kuweza kufikia cha utimilifu wa Kristo. Lakini tunapoenenda katika viburi, Mungu anamwacha mwenye kiburi haraka. Kwa hiyo usijengwe maisha yako kutamani cheo ambacho kesho kitakuponza, hata wakati wa kurudi kwa Yesu hautaelewa. Mimi nimeshawahi kuona watu wanagombea kabisa cheo. Wanakigombea cha kanisani, cha kanisa kabisa, awe askofu, anafanya kampeni kabisa. Mungu, uninusuru na hiyo roho. Unatafuta kabisa, unafanya kampeni, unatoa na posho. Nichagueni mimi kuwa askofu. Inakuwa kama askofu ni kazi ya ajira, kumbe ni utumwa tu wa kumtumikia Mungu. Mtu anafanya kampeni, anataka nini mpaka naonga? Anataka siku moja atembee barabarani, watu wamwite baba askofu, baba askofu. Itakusaidia nini kitu ya baba askofu na mbingu wingi? Itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote na hiyo ofisi ya mbingu inasema haikujui? Kwa sababu nimevaa shati la zambarau, nimevaa na kola, nimevaa na msalaba mrefu wa dhahabu, haitanisaidia. Haitanisaidia uniite mtume na nabii kama najua kwenye ule mlango uingii. Haisaidii. Haitatupeleka popote. Kwa cheo kisije kikakuingiza mahali pabaya. Kwani ulipokuwa una cheo ulikuwa uishi? Si ulikuwa unaishi tu? Na ulikuwa unakaa katika hali nzuri tu na watu wote. Sasa hivi kwenye kile cheo, basi unataka ufunguliwe na gari mlango. Bila kufunguliwa na mgari, nilimsalimiana na mchungaji mmoja hapa Arusha. Namjua tu ni mchungaji. Miaka yangu yote ni mtu amenipita, umri ametangulia kabla yangu kwenye utumishi. Nikamsalimia tu, baba mchungaji shikamoo. Akaniambia pumbavu. Nani amekwambia mimi mchungaji? Mimi ni askofu. Kwani uchungaji ni nini? Sio cheo cha dunia hii, ni utumishi wa Mungu. Ni nafasi iliyoko ndani ya Biblia, ina heshima kuliko nafasi nyingine duniani. Bado unaona wewe sio sawa sawa. Mimi ni askofu, niite askofu. Nikasema askofu unaenda nao baba. Hauna faida na mimi wala chochote. Ni wewe unavotafuta. Niko shibu tu kukusalimia. Kwa hiyo iko hivi. Nimeona wengi, sio hata mmoja.
wengi kabisa. Unaambia pastor, bwana sio, anakuambia mimi sio pastor, mimi ni apostle. Sasa kwani ina shida gani ukiwa pastor? Kwani Yesu mwenyewe mbona aliitwa mchungaji mwema na akajiita mchungaji na sio shida? Wewe ni nani kwa Yesu? Kama Yesu anaitwa mchungaji, wewe unakataa. Wewe sio mchungaji. Wewe ni nani kulingana na Yesu? Una hata ngazi ya kulingana na yeye. Alafu unasema mimi sio mchungaji, mimi ni mtume na nabii. Haisaidii. Mzee, ni kama umevaa tu gunia lililojaa maji litamwagikia njiani. Hicho cheo kitaisha, hakina nafasi. Usiuchukue moyo wako ukatamani hivyo vitu. Wacha Mungu akunyanyue, maana Biblia inasema Mungu huwapa wanyenyekevu neema. Wacha Mungu akunyanyue mwenyewe. Akikunyanyua hautajivuna. Akikunyanyua hautakuwa na kiburi. Utawaheshimu watu wote, utawapenda wote, utawasikiliza wote. Lakini waliojinyanyua wenyewe, hata ukitaka kuwaona, itabidi ufanye appointment na ulipe pesa pale mlangoni uongee nao. Kama sio shetani umeingia kwenye kanisa ni nini? Ni ulevi na ulafi unaoanza kusumbua katika siku za mwisho. Tujihadhari na hivyo. Haleluya. Eneo lingine la mwisho ambalo Yesu amelisema la hatari sana, la kujihakikishia kwamba unahakikisha kwamba usijokalemewa navyo, ni masumbufu ya maisha. Eneo la usakanyaji. Wewe ambaye mwenzangu kula kwako ni kwa tabu, angalia hilo eneo pia ni hatari. Eneo la utajiri sana ni hatari, la kupenda mali zaidi kuliko kumpenda Mungu. Na eneo la umaskini sana, jihadhari nalo, nalo sio zuri. Litakufanya uamke asubuhi saa 11, urudi kulala saa 5 usiku. Umechoka hata kuomba uwezi, kusoma neno uwezi. Mpaka inafika mahali, hata kwenye ibada hatukupati. Maana nini, watoto wangu sio atakula nini? Mwishoni kabisa maombi yako na sala yako haisikiki tena, inakuwa ni mazungumzo ya kusema Mungu, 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 Mungu ni mbaya, Mungu ameruhusu mabaya haya. Mungu amenitema, amenikusudia niishi mateso haya. Unaanza kuyaona mateso yametoka kwa Mungu, kumbe sio kweli. Masumbufu yako hujajua jinsi ya kuyaachia yaende kwa Yesu, maana anasema tumtwike fedhea zetu. Amen. Tumtwike yeye fedhea, ndio hayo masumbufu, tumpatie yeye hayo mahangaiko. Aliyesema msifikiri fikiri mtakula nini, mtakunywa nini, bali utafuteni kwanza ufalme wake na hayo yote mtazidishiwa. Wewe umeacha kutafuta ufalme wake, unakimbilia kutafuta kwanza vitu, kisha upate vitu ndio uje utafute ufalme, utakuwa umepotea. Tafuta ufalme wa Mungu kwanza. Masumbufu ya maisha yasiwepo, kwa yasiwe ya kwanza moyoni. Ndugu zangu, hakuna tatizo kubwa duniani kama umeshaliangalia tatizo ukaacha kumwangalia Yesu. Hilo ndio jambo baya katika baya. Unaangalia hitaji ulionalo, unalikimbiza ulipate kulitatua badala kumtafuta mwenye kuweza kutatua mahitaji. Umpate yeye kwanza. Sasa mwishoni haijawahi kutokea mwenye kutafuta kulitatua tatizo akalitatua. Hawezi mwanadamu. Matokeo yake tatizo litamlemea. Na likishamlemea linakuwa kama jiwe litakalomwangukia. Mwishoni kabisa anakuta hata kanisani hawezi. Alikuwa mwanakwaya, haezi kuja kuimba kwaya. Alikuwa leo nimepokea simu ya mtu, mwanamke mmoja. Yeye ni mwalimu huyo mwanamke. Huyo mwanamke anambia, baba niombe mume wangu baba. Nina shida mume wangu. Mume wangu alikuwa mchungaji. Sasa ameacha uchungaji kwa ajili ya hali ngumu ya maisha. Ameanza kutafuta pesa na mimi nimechukua hata mkopo kwenye kazi. Nikampa afanye basi hata biashara. Ameshindwa kufanya biashara. Sasa amepotea kabisa, hata imani hamna. Anakunywa. Amelewa, ameharibika kabisa. Hata kanisani tena hamna. Ni nini masumbufu ya maisha? Ndugu zangu, ile eneo ni baya. Msilishike moyoni. Wasikulemee watoto. Ndoa isikulemee. Mambo ya kuishi leo na kesho isikulemee. Embu kwanza, anza na Mungu kwanza. Tafuta ufalme wake. Uhakikishe umemjua Kristo moyoni. Yatakaa tu katika njia rahisi. Yataanza kupata tu mlango wenyewe. Yataanza kujileta yenyewe. Utashangaa tu maisha yanaenda wala hujamwacha Mungu bado. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, umaskini usikulemee. Haleluya. Usio kasema sina nguo ya kuvaa ya kwenda kanisani. Watu atuendagi kanisani kuonyeshana nguo. Haleluya. Atuendagi kanisani kwa sababu tuna sadaka. Hata kama hauna, njoeni tu. Sasa sio sadaka yako Mungu anataka, anataka moyo wako.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ule usumbufu wa maisha usishike moyo wako ukakuondoa kwa Mungu. Hiyo ni hatari. Anasema Yesu pale. Bwana Yesu asifiwe. Jihadharini. Angalieni msije mkalemewa. Tusome ile andiko. 21 Luka. Mstari wa 34. Jiangalieni mioyo yenu isije kalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya. Siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kwa kuwa ndivyo itakavyowajilia watu wote wakao juu ya uso wa dunia nzima. Mimi ile siku isije ikafanya nini? Ikawajia ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana. Isije kawajia ghafla. Lile neno ghafla manake pasipo taarifa. Haya mambo matatu yatauondoa ufahamu wa Mungu ndani yako. Hata kwenye nyakati za siku za mwisho hautazielewa. Kwa hiyo kitendo cha kuja kwa Kristo kwako kitakuwa cha ghafla. Hata kama basi sio kuja kwa Kristo, hata kwenye kifo cha mwili tu kikitokea, unaweza kujikuta kifo kinakukuta ghafla bila kuwa na ujuzi wa kujua kwamba kesho au mwakani au mwaka kesho ndo mauti yangu inafika. Niwaambie, wenye haki waliokuwepo zamani kabla ya sheria hawakufa pasipo kujua, walijua. Ndio maana waliita watoto wao kuambia, njoeni niwabariki wanangu maana baba yenu anaondoka. Leo Wakristo wanakufa feki feki tu kwa ajili ya masumbufu ya maisha. Unakuta mtu anaenda kufia kwenye gari ghafla, pu, hakusema hata maneno mazuri kwa wazazi, hakusema hata kwa watoto awabariki, hakuachia hata urithi, asema wanangu njoeni mali yenu hii hapa, wewe mali yako, unaondoka tu kibudubudu hivi. Kifia kifeki tu. Kipagani pagani. Waliokuwa kwenye neema iliyokuwa kabla ya Kristo, akina Ibrahimu, akina Isaka, akina Yakobo, waliachilia baraka kabla. Leo wazazi waliookoka wanaachilia kesi watoto wao. Wanauana kwa ajili ya vitu. Maana ukusema, ukuachilia mausia, ukupanga, kuambia wanangu baba yenu anasafiri, anaondoka na kusanywa, anaenda kukaa pamoja na Bwana. Watu wale wanaogopa. Mimi nimeshatoa vitu vyangu, vyote nimeshatoa, kila kitu hata mtoto anaye ya kwake. Kila mmoja anajua. Maana nishasema wanangu wewe baba yenu anaondoka na mimi. Sikasikia mjomba anakuja anataka kitu hapo. Wewe hapa, wewe hapa, wewe pale. Walokole wa leo wasubutu watoe waone. Wanaona kama wanakufa kesho. Wanaogopa. Kwani kwe kwako hapa duniani ni kwako hapa? Mnaogopa kusema, mnaogopa nini? Mimi kila kitu kilicho cha kwangu, nimesema hiki ni cha kwangu, hata nikifa leo mke wangu atabaki hapa. Na kile pale cha mtoto yule fulani yule pale fulani yule pale fulani yule pale. Na ni raha kuondoka ukifa ukiwa unafahamu. Wewe unaondoka ghafla. Mtoto hata ajui akaunti ya benki kwa ulokole wa aina hiyo si utaki. Kwa maana kufa ni faida. Sasa mnaogopa nini kama kufa ni faida? Katika jina la Yesu, roho ya mauti, toka! Si kufa ni faida? Mbona unaogopa tena? Kama unaogopa, kwa nini? Umeingia kwa Yesu. Tukiingia kwa Yesu, kufa ni faida, kuishi ni Kristo. Ukiishi mtumikie Yesu, fanya kazi una pamoja naye, mpende Yesu kwa moyo wako wote na nguvu zako zote, sema amen, amen. Na kama ukiondoka leo, tutakupigia makofi. Mwanamume amemaliza safari na kuacha kesi nyumbani. Haleluya. Gogeo jirani yako wala usimwangalie. Wewe mwangalie, ameacha urisi au hajaacha? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kikubwa kwangu. Amen. Anasema hivi, isije kawakuta ghafla ile siku. Maana ndivyo atakavyo ujia ulimwengu mzima. Utakavyokuja, watu wa dunia hawatajua. Sisi tumesoma katika kitabu cha Danieli mwanzo kule siku za nyuma. Hebu soma Danieli 12. Danieli 12 kuanzia mstari wa 8. Saa zangu zimeshaenda. Haleluya. Sema amina, amina. Itabidi nianze msako kanisani. Wazee wote walioko ndani ya kanisa, wachungaji, wazee. Wewe umeandika urusi kiasi gani? Kama hujasikia mtu anahama kanisa kwa sababu anaulizwa kutoa urusi.
Wewe toa tuandika, kama mtoto atabaki anabaki nayo, kama unaondoka unaondoka, kama hujaondoka basi wewe baki navyo vitu vyako, siku unaondoka lakini unajua umeshaandika. Amen. Daniel 12 mstari wa 8. Nami nikasikia lakini sikuelewa, ndipo nikasema, eh, bwana wangu, mwisho wa mambo haya utakuwaje? Daniel ambaye alikuwa anapewa tafsiri za mambo na mambo ya siri ya Mungu na anaweza kagundua nyakati zijazo, alipoambiwa habari za siku za mwisho akatamani kujua zitakuwaje hizo siku. Akamuuliza yule malaika, itakuwaje katika siku hizo za mwisho? Malaika akamjibu akamwambia, enenda zako Daniel, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Lile neno hata wakati wa mwisho ni kutafsiri kwamba muhuri utakuwa unafunguliwa, kumaanisha kwamba kipindi hiki hakutakufunguliwa mtu kujua mambo haya, lakini hata wakati wa mwisho utakapofika muhuri utafunguliwa. Ndio maana nataka nisome hapo uone kwamba lazima tuwe katika hali ya kufahamu yale mambo matatu yakikukalia moyoni hautafahamu, lakini yale matatu yakiondoka basi tutafahamu. Sema amen, amen. Anasema hivi, akasema, enenda zako Daniel, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Wengi watajitakasa siku za mwisho. Wengi watajitakasa, watajifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa, wala hataelewa. Narudia, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa siku za mwisho. Haleluya. Kwa kwenye eneo la kuja isije kawa ghafla, isije kawa kuta ghafla kama mtego unasavyo, kwa maana ndivyo itakavyopata ulimwengu wote. Sasa wenye hekima wao wataelewa, wasio na hekima ni walevi na walafi na masumbufu ya maisha haya. Na hao aina tatu ndio watendao mabaya, wataendelea kutenda mabaya, na walio safi wataendelea kujitakasa. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Mstari wa 10 anasema, wengi watajitakasa, naomba uwe pamoja na mimi katika hilo, na watakuwa weupe na kusafika, na wenye hekima hao ndio watakaoelewa. Haleluya. Ikiwa mimi na wewe katika hizi siku za mwisho, mimi naona tuko kwenye eneo la kumalizia kwenye zile nyakati za mwisho kabla ya unyakuo, kwamba Yesu yuko karibu sana. Sasa kama yuko karibu sana, basi hili eneo lilokuwa limefungwa na kutiwa muhuri lazima lifunguliwe. Sema amen, amen. Na linafunguliwa wapi? Linafunguliwa kwenye nyakati tangu siku ile Roho Mtakatifu aliposhuka tu hivi. Petro akasema, ilinenwa na manabii wakisema, itakuwa katika siku za mwisho nitamwaga Roho wangu juu ya wote wenye mwili. Kuanzia siku ile ya Pentekoste, wakati Roho Mtakatifu anashuka, that day Roho anashuka, ndio tarehe ya kwanza, tarehe moja ya siku za mwisho inaanza. Kuconfirm na Petro ananukuu maandiko ya kwamba imeanenwa na nabii Yoeli ya kwamba siku za mwisho nitamwaga Roho yangu juu ya wote wenye mwili. Petro akamwambia, lile neno leo limetimia, kumaanisha siku ya mwisho imeshaanza. Tap. Na kuanzia siku hiyo Roho Mtakatifu anafungua ile miuri. Sema amen, amen. Anavunja ile miuri, anaondoa ile sili hapa kwenye watu wasije wakakosa kujua. Sasa kama ukikaa kwenye ulevi na ulafi na masumbufu hautajua, ile sili itabaki, ufahamu wako kusoma maandiko hautaelewa chochote kwenye nyakati tunazoishi, na kwamba Yesu yuko karibu hautajua kabisa. Lakini Roho akishuka, sili inavunjwa, muhuri unavunjwa. Naanza mstari wa 5. Ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu. Iko hekima ile Daniel alisema, bali wenye hekima watafahamu. Iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika, bali twanena hekima ya Mungu katika siri. Sema amen, amen. Ile hekima iliyofichwa kule Daniel akupewa, ilifichwa, haikupewa waliokuwa wametangulia, ilifichwa, ambayo Mungu aliazimu tangu milele kwa utukufu wetu siku za mwisho. Sema amen, amen. Amen. Ambayo wenye kuitawala dunia hii hawajui hata mmoja, maana kama wangelijua wasingelimsulubisha Bwana wa utukufu. Anasema lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala yakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo
wapendao siku za mwisho. Hata wa zamani hawakusikia, hata hayakuingia kwenye masikio yao wala hawakuona kwa macho yao. Mambo gani? Lakini nasema hivi, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho. Maana roho uchunguza yote, yote hata mafumbo ya Mungu. Ndio anafunja muhuri ya peke yake. Kuna mwingine? Haleluya. Amen. Ni roho mwenyewe anayefungua siri, mambo yote yaliyopita tangu msingi wa ulimwengu yeye ndiye mwenye anamu ya kufungua hiyo. Haya. Naona. Naona nani anakula kichwa. Mgatobe unakula kichwa. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho, maana roho uchunguza yote, uchunguza yote mambo ambayo yameandikwa huko ndani. Yeye peke yake ndio mwenye ile key kufungua. Yule Roho Mtakatifu aliambia Petro, aliambia hivi, tazama nitakupa wewe funguo. Lolote utakalofungua duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni, sio jina la Yesu. Roho Mtakatifu ndio ufungua, kufungua mbingu na kufungua dunia. Anafunguaje? Kwenye andiko. Anakupa ufahamu. Roho ndiye anafungua maandiko. Yale ukiyagundua yaliyoko, umeyagundua na yaliyoko kule juu. Na ukishayajua yaliyoko kwenye neno, utayajua yaliyoko duniani na mbinguni. Hakuna kitu ambacho kitakuwa kimefichwa kwa Mungu. Yote kitakuwa wazi. Roho peke yake ndiye anafungua siri za Mungu. Ile key, Holy Ghost. Na nitakupa wewe funguo, Roho Mtakatifu, sio kitu kingine. Amina. Jina langu niombee mtu kwa lolote kwa jina langu, lakini kuja kujua siri roho. Haleluya. Amen. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa roho, maana roho uchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Sema amina, amina. Amina. Maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila roho wa Mungu. Ndio maana kuna umuhimu wa mtu kujazwa Roho Mtakatifu. Maana haya mambo hayawezi kuyaelewa bila roho. Haya mambo yamefichwa kwa watu wenye hekima ya dunia hii, lakini wale walio na hekima ya yule aliyeshuka kutoka juu. Hekima ni kipawa kijuacho siri za Mungu ambacho watu hawajui, na kinatolewa na Roho Mtakatifu pekee yake. Unasoma maandiko hivi unaona mwanga. Uone giza. Unafungua tu andiko hivi, unaona muujiza ambao hata watu ungeliwaambia elfu wasingeliona. Bila roho. Kwa hiyo roho mwenyewe ndio uchunguza yote hata mafumbo ya Mungu. Hakuna afahamuye mambo ya Mungu isipokuwa roho. Atokaye kwa Mungu. Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Sisi siku za mwisho tusipofika kwenye viwango hivi, maandiko utayasoma utashindwa kuyaelewa kama Wasabato. Maana Wasabato wamebaki tu na Katoliki, wamebaki na Maria, wamebaki na Jumapili na Sabato, hawajui kingine. Kumbe mambo mengine yamefichwa kwa wana wa habari, kwa sababu Roho Mtakatifu hawana. Ndio mambo ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Amen. Wangelijua habari za Roho Mtakatifu ambaye tayari amemwangwa juu ya wote wenye mwili, ndio ufunguo huo siku za mwisho. Kipata huyo, siri zote za Mungu mwezijua. Sasa watu wapate hata kuzijua kile, hawajui zile siri, utapata kujuanya, utapata kujuanya, kujua mambo ya mula na mavazi. Hau utapata, utangaika, utapata msumbufu wa maisha. Nayo tuanene siko maneno yaliyofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yaliyofundishwa na roho. Tukiafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni, kwa sababu tumefundishwa na roho. Haleluya. Bali mwanadamu wa tabia asili apokee mambo ya roho wa Mungu, maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa yatambulikana kwa jinsi ya roho. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu, maana nani aliyefahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo. Haleluya. Hapo tumefunga kazi, tumemaliza. Kristo, Kristo kurudi. Mimi na ujasiri kwenye mambo ya Yesu kurudi. Yaani sina shaka. Kuna mambo naelewa kabisa. Naelewa kabisa kaela. Paka mengine na chokoza nione watu wanajaribu kuuliza uliza swali. Naona huko. Sijui hata kama wanaelewa. Haleluya. Amina. Niliwaambia hivi, siku ziko mbili za mavuno. Siku ya Pentecost kwa mujibu wa Biblia na siku kuu ya Rosh Hashanah. Siku kuu ya kuingia Kanaani, siku kuu ya matarumbeta. Ni siku kuu hizi mbili za mavuno. Mavuno ya ngai ya ngano na shairi. Haleluya. Siku ambapo Yesu anakuja kuchukua kanisa
anaanza kusukuku ya kwanza, mavuno kwanza, lazima apite shambani, injili uhubiriwe kwa mataifa yote, watu waamini Yesu. Mavuno yake ya kwanza aliyapata Pentecost, walioamini Yesu watu 3000. Akaanza kupata mavuno yake. Namba 2, mavuno ya Rosh Hashanah alipata kwanza ya Pentecost. Sasa haya ya kuingia kwenye Kanaani, sikukuu ya kuingia Kanaani, sikukuu ya Rosh Hashanah, sikukuu ya siku wanaingia Israeli mara ya kwanza nchi ya ahadi. Wakaambiwa hii ni sikukuu pia itakuwa ya mavuno, kwa hiyo tutapiga matarumbeta. Na Yesu anarudi wakati wa sikukuu gani? Kupiga matarumbeta. Akasema mwana wa Adamu atakapokuja atakuja na mwaliko wa malaika mkuu na matarumbeta. Bwana singesema na ngoma. Yasema matarumbeta. Na ndio sikukuu iliyobaki kutoka Pentecost. Kutoka Torati mpaka kuingia Kanaani, hamna sikukuu nyingine mpaka walipoingia Kanaani.